Nimbuluchagula. Yeah. Salamu zikufikie ndugu yangu. Salamu zimfikie babangu. Eh hey, baba yake. Babangu wa dawa. Nimbuluchagula. Kokote kule uliko baba. Eh hey, heshima yako. Nakuheshimu sana. Saruti. Ndio. Yeah, I'm going to go to the studio. Ah, jina mimi mbona kama nashinda kulitaja? Maikusai. Eh, utampata. Ni hatari sana. Karibuni sana hapa studioni kwetu. Na ana ngoma hapa. Anatoa ngoma ziko 10. Albamu ya nyimbo 10. Zinafanyika leo hapa. Kwa hiyo Tanzania, naombeni muendelee kunisupport. Pia usisahau kusubscribe channel yangu hiyo ili kupata nyimbo za Maikusai. Albamu yote itawekwa pale. Ya, lazima nisambaze kwenye YouTube yangu. Karibuni sana. Na show zaka anavyoonyesha na show. Nipo na Gwisu Maganga. Zote shows zitaonekana live. Sango hiyo. Najua inakwenda inagandagana kwa sababu gani? Ipo kwenye program. Kwa hiyo hapo mpaka itoke ndio itafanyika. Na mimi najua program ikifunguka huko. Manyeji wa mangombo kaka ngale la kisoka. Kuba nani? Kuba maikoye. Ipo kwenye mtumi baba. Ipo kwenye mtumi. Ikila kaka pala kabula na talo kona. Yani hapa uwezo kaifaudu vizuri kwa sababu gani? Ipo kwenye program kwa ni nzito. Inaganda. Mbasha studio. Kwa hiyo ipata. Shinelo. Baba lao. Nyota shema mbele yao shinelo. Kuna sofa. Kanzi kitege angi nyambone. Kashina. Baba. Lelo nasi. Nito na kono na kibayi. Simba wa Simba. Kwa ndo hivyo tuko tunafanya final ya editing ya nyimbo yake inaitwa Alusia Maeka. Maeka. Harusi kwa Maeka. Kwa hiyo soon itakuja hiyo. Kwa hiyo wa Tanzania muipokee vizuri, mpokee kijana. Huyu kijana apiga kazi. Ni hatari huyu kijana. Yaani anapiga kazi paka yaani anapiga kazi. Yeah, huyu ndo Diamond. Diamond wa Kisukuma. Yaani hapo babu hapo 100% huyu Diamond ndugu yangu. Na wanyalali wake hawa kuna huyu hapa na huyo mpiga tu na huyo wote ni kazi moja ndo meneja wangu huyo. Ni meneja limetulia hapa ni meneja Kilagula.
kila kula mwanamtu wangu alikagi mbali na mimi naogopa nitatiwa ngumi na mamtu. Ndio. Eh ndio maana nakaga jirani. Toni huyu ni mtoto. Ndio. Ah. Baba lao. Nyota shema mbele yo shenene.